Wangalizi watukufu wa Mpangu News, assalamu alaikum. Garenda una umwelishani ze madda za pange taarifa habari yatu. Andani gardu vumbu wa Ntsohole. Avili rivumbu wa umsomo na Ntsohole. Hararu rivumbu wa ye finance na Ntsohole. Hane rivumbu wa sport na Ntsohole. Hatanu rivumbu wa meteo na Ntsohole. Amande heli ye mbanzi wa shibushi ya kaurungu wa mbokaya zao minavari. Ukanamuo na ulamaele. Mzungu arambia ukaya, la grandeur d'un homme se mesure par la quantité de riz qu'il peut manger par jour. Yani, eshe usha mwanadamu shipata na nemaile adushida yale usiku enga uzima. Kafabu li walidi la jiri Université de Comore. Ez examen zitolo, wanazoni wararu wa mwanazoni majana mararu wa hezo mwayeni. Ngasina mnashoni mzima tso ya tso hezo mwayeni, rimpara aja jeleze usoni mwa Comore pia. Jeleze, usoni mwa Comore wansi pia, usoni mwa uzaya zabahini wa tso hezo mwayeni. Zimayeni kasuhea. Shaninga mdiwaza wakana atoambu bilhaya taluha shanrabu. Lumsomu ni Ntsohole. Ntsohole haba nambia na mnao jofanya maulu sirgi ulejeiba nutiru uhezo mwayeni. Inamamie direktori monikori ya vehe ya Ntsohole. Kahabe ya Ntsohole ngarjo utuali ya rehezeze mwayeni. Yungu semu. Wangalizi watu kufo Mpangu News. Renina huwelewa ukaya ya Ntsohole inde tuama samani. Omsomu inde tuama leo na maulu. Baada majina mwenje wa Mkomori ndi Ntsohole. Demana Mpangu News ratase nkabwa mponziri wasuli wa Pakistan. Ili redere nrajue sabari nrika Pakistan ile watu orimeshe Ntsohole. Eka rikosa ritaisama. Eka yazama urilibeshe Ntsohole nereje yunu masiwani. Mwana maa Cheknoglu. Zabari hindi Ntsohole hulize Ntsohole. Karista pur ragalaba abumte. Ewa, akanzambu kana, yabu, sisi deja karsina Ntsohole. Ngono, paske le kafala jiri Pakistan, e majiyahi amini Ntsohole. E amparna le kafali la, e daula hanyo kamjarari ati mesaj, ti apeli mwa jutangani. Samani, njesha vumbwa kafaya. Zabarabu ulewa otumu Ntsohole sedemina indirektu. Emang bi enam nadi jufanya rener munde Ntsohole. Sekarang macam kudi bani warga di likribi bi. Justement ni ngamrumi Ntsohole, ngam gaspio Ntsohole, parce que harma mezmili irmerani minibili Ntsohole. Ngono nozihis na amparla ya hizo amprofiteni za mibano muri di humrambwani ngawane Ntsohole nguguzuhili unu masula na wangu wanzo Ntsohole na samani mtiasha kumwa muri dia mwuzi za zao nguguzuhili zao para uche uza mibano mbao traduze zuhu ya juhanga anita sigiri kiri wala Ntsohole warabagata sakitaba waragala sabarakata Arekamamura Ntsohole. Hababa hazi janziro bo wa Comore. Yabo raili Pakistan wari ambaka kona ushinda wari beshe Ntsohole. Ngarujinda renda wone ha enge jokiri and haukes na ukiri. Wangalizi watu kufo Mpangu News. Mwono kake sinyangu usolimwe Pakistan. Dime naraka uwa usolimwe jirani wahe ulio and. Mwana marohet. Namaste. Ngamnyo ushida mrinike. Ya Ntsohole. Boli choria meki santina. Naam, akanzole zokana msikena upande mkena taradudi emeli ngetunjia. Boli choria. Meki santina. Amjon marenge mia pesa ho meki mjemlibie. Leo. Manu ye problem witsi dio. Nasi haruma upande waka eske krizi nura yenshi karna udiri uyenshi tena yodi yorilio. Jimmy haja, Jimmy kajaja.
tumba na mapesa. Zambi ukana wote wa miezi mungu kwa ndo shida ujuka mjuku nshi krizi tseni. Donku ungu wa juu sana ni waje nimba vya juu shinda, umuhimu nini mkane mapesa, tumba na mapesa. Duwa mkirini, wanrika wanga mdangalia wanaze na waketsi nyangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Leo jarim nikeni emeteo. Emeteo ya lewe kansi hena mnaini. Wasasi itanadaka kumina bilile Ntsohole nge juhea. Kifuhe habei ya dimili junia. Kilo majana maili. Wasasi itanadaka kumina bili za mtsana. Ntsohole kalteks nge juu puha. Ebei nge juu kaya junia na mbida junia ha 2500. Ngawena hula kutina ziyan ndeza hoka. Vous avez 18 heures. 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 Vous avez 18